Hawa ni baadhi tu ya mamilioni ya Watanzania ambao moja kwa moja wamefaidika na shughuli za asasi zinazofadhiliwa na Foundation for Civil Society. Taasisi hii kubwa ya ufadhili ulianzishwa na kusajiliwa mwaka 2002 na kuanza kazi zake rasmi mwaka 2003. Wazo la kuanzisha Foundation for Civil Society lilitokana na pia na mtizamo ambao walikuwa nao wafadhili. Wakati huo tayari kulikuwa kuna ajenda ya kuwa na ufadhili wa nchi kupitia bajeti kuu ya serikali, general budget support. Kwa wafadhili wakasema, kwa nini na sisi, kwa nini basi tusianzishe taasisi kama hiyo lakini ya Kitanzania? So the Foundation for Civil Society was created because it was felt that there was a need for a more vibrant, a more diverse, and for a civil society which would be spread all across the country. Next to that, we felt that it was very important that there was a more constructive relationship between the public, the government, and civil society. Foundation for Civil Society ilianzishwa kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza kubwa ni kuanzisha taasisi ambaye itajenga uwezo wa asasi za kiraia Tanzania. Lakini lengo la pili ambalo linatokana pia na lengo hili la kwanza ni kuhakikisha kwamba asasi za kiraia Tanzania ambazo zinajengewa uwezo zinawawezesha wananchi kushiriki katika michakato ya sera na michakato ya utawala bora katika kuleta maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Kwa mwaka wa kwanza 2003 kulikuwa kuna asasi mpya zilizopewa ufadhili 36. Mwaka wa pili nafikiri zilifika, mwaka 2008 zikafika 107, 2005 zikafika 200 kama 40, 2006 zikafika 300 nafikiri 50. Kwa utaona kwa mfano katika miaka kama mitano ya mwanzo, idadi ya asasi za kiraia ambazo zilikuwa zinapata ufadhili kutoka foundation ziliongezeka kwa zaidi ya mara 10. Ukijumlisha kwa miaka 10 iliyopita, asasi za kiraia ambazo zimepata ufadhili kutoka foundation ni zaidi ya 3000. Ambazo zimekuwa zikitekeleza miradi mbalimbali nchi nzima Tanzania. Nina uhakika kusema kwamba hakuna wilaya Tanzania ambayo haina asasi ya kiraia ambayo haijapata ufadhili kutoka foundation. Kwa mwaka jana tulitumia dola za Kimarekani zipatazo milioni 9. Inamaanisha ni karibu shilingi za Kitanzania bilioni 14 na kitu. Ukiangalia kwa miaka 10 iliyopita tumetoa kiasi cha dola za Kimarekani zipatazo milioni 42. Tukitumia kiwango cha kubadilisha fedha cha sasa, inamaanisha kwamba tumetumia karibu shilingi za Kitanzania zipatazo bilioni 60 na kitu kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Tunaweza kuona kuwa hata madhumuni ya ruzuku huweza kutoa mwongozo, kwani kigezo kimoja wapo muhimu ni kuimarisha mifumo ya kusimamia uendeshaji wa serikali na uwajibikaji. Na moja ya shirika lililopata ruzuku kwa shughuli kama hii ni shirika la Ngonedo mkoa wa Dodoma, ambalo hujishughulisha na mpango wa kufuatilia matumizi ya fedha za umma, yani public expenditure tracking system au PETS kwa kifupi. Lakini nafikia hatua mpaka sasa hivi hata kwenye vikao wa kikao wanasema angalieni kuna PETS, kuna kamati ya PETS. Hiyo ni faida. Kwa hiyo hata kama anaamua kufanya jambo baya kwa wananchi, huku wanajua kuna nini, kuna PETS. Na kikundi kimoja hapo muhimu kinachohitaji kushirikishwa kwa karibu ni vijana. Hii ilitambuliwa na Foundation for Civil Society, na mradi mmoja uliofadhiliwa na foundation ni bunge la vijana linaloendeshwa na shirika la Tayodea mkoani Tanga. Mimi kama mimi nilikuwa sijui nifanye nini kulingana na maisha ya sasa. Kwanza inawezekana nilikuwa nimejiingiza kwenye njia ambazo ni tofauti. Lakini baada ya Tayodea kuja kutuweka sawa, tuliweza kujitoa kwenye zile hali, kwa mfano za uzinzi, wabu ya unga na wavutaji bangi. Kwa tumeweza kujumuika na kuunda vikundi mbalimbali tuweze kujikimu, tuweze kutoka katika hali ya umaskini, tusizidi kuwa tegemezi, kwa sababu vijana wengi wanakuwa ni tegemezi. Foundation for Civil Society tunaweza tukasema ndio mdau ambaye alitujengea uwezo. Sasa hivi tunawafadhili zaidi ya 5, lakini kwa kweli aliyejenga ile msingi ni Foundation for Civil Society. Asasi nyingine imetumia ruzuku ya aina hii kuwajengea uwezo wananchi wa jamii za wafugaji na wawindaji huko Arusha.
Shirika hili la TAFGO limeweza kuwafikia jamii hizi mbalimbali na kuwapa uwezo wa kushiriki katika shughuli mbalimbali zinazogusa maisha yao, ikiwa ni pamoja na swala nyeti la ardhi. Mahusiano ya The Foundation for Civil Society na TAFGO ni ya nyuma sana, yana takriban sasa miaka 8. Dhumuni nyingine muhimu ya ruzuku za Foundation for Civil Society zimelenga katika kuimarisha mifumo ya kuendeleza sera na usimamizi wa sera mbalimbali. Eneo moja muhimu ni la uhifadhi wa mazingira. Asasi moja ambayo imepokea ruzuku kwa awamu tofauti na kuleta mabadiliko makubwa katika jamii inayoizunguka na eneo kubwa ni asasi ya Meka kisiwani Unguja, Zanzibar. Kipindi chote hicho ni kwamba mabadiliko yapo. Kwanza kwa swala la ukataji ovyo msitu, hususan msitu wa pwani, yani mikoko, umepungua sana. Halafu pia kuna matumizi mbadala ya nishati. Kuna watu sasa hivi wanatumia gesi. Msaada wa kisheria ni kitu muhimu katika jamii ya kwa Tanzania, hususan inapokuja masuala yanayogusa maisha kila siku ya kina mama. Moja ya shirika iliyopata ruzuku kutoka Foundation for Civil Society ni shirika la Women Wake Up au WOWAP kwa kifupi, iliyopo mkoa wa Dodoma. Kazi zake nyingi zinalenga katika kuelimisha jamii juu ya haki za wanawake na watoto. Tulianza kwa kushawishi na kuelimisha jamii mila potofu ambazo zimepitwa na wakati zinazowakabili kina mama na watoto wa kike. Alafu tukaanza kufundisha, yani kuelimisha jamii pia kuhusu haki zao, mwanamke ana haki gani katika jamii yake. Katika mkoa wa Kagera kuna shirika la Mama's Hope for Legal Assistance ambayo pia limelenga kuwasaidia kina mama na watoto na kuwapatia msaada wa kisheria na hata huduma za kiafya. Kwanza unapoongelea Bukoba, migogoro inayoongoza sana katika jamii ni ardhi. Migogoro ndio inayoongoza sana. Sasa kwa ile intervention yetu ya kufundisha mambo ya ardhi imewasaidia sana kujua taratibu hasa za mgogoro. Ya migogoro ya ardhi. Na kwa sababu lengo letu lilikuwa sana sana ni haki ya mwanamke kwenye kumiliki ardhi. Wanawake ambao ndio wanaonewa sana wamekuwa na mwamko wa kupeleka migogoro yao katika mahakama. Lakini pamoja na malengo mbalimbali ya kujenga uwezo na kuongeza ushiriki wa wananchi katika maamuzi na uwajibishwaji wa serikali, Foundation for Civil Society pia imekuwa ikiangalia wananchi wanaoishi kwenye mazingira magumu. Na sasa moja ambayo imekuwa katika mstari wa mbele kuwasaidia walemavu kisheria, kimaisha na hata katika kuhakikisha sera za nchi zinawalinda ni Umoja wa Walemavu Zanzibar. Asasi hii ilipata ruzuku kutoka Foundation for Civil Society kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu na familia zao. Na walionufaika na mpango huu ni wengi na waliohitaji msaada wa haraka. Kwa mfano, familia hii ambayo watoto wao wote ni walemavu wa macho. Moja wa walemavu wametusaidia katika masomo ya ujasiriamali. Kwa hivyo tukajikusana pamoja na wazazi wenzetu ambao wanye watoto wa walemavu. Tumeanzisha banda la kuku ili hapa, kuku wa kienyeji tunao, halafu tumeanzisha sehemu ya kilimo ipo bondeni hapo, vile vile tunaendelea. Wanatupa msaada ambao kutupa msukumo wa walimu ambao wakuja kutufundisha le zaidi ya mafunzo jinsi gani ya kuendeleza kile kilimo. Kikundi kingine katika jamii kinachoishi kwenye mazingira magumu ni wazee. Shirika la Nyanza Old Age lililopo mkoa wa Mwanza linasaidia wazee katika mkoa huu kwa kuwapa jamii nzima elimu kuhusu umuhimu wa kuwatunza na kuwathamini wazee. Tunachojivunia zaidi sisi sasa hivi ni kwamba tumeweza kutoa elimu kwa jamii na jamii yenyewe imeweza kusambaza ile elimu ambayo imeifanya jamii kuweza kuwa tambua wazee na kuwapatia usaidizi. Lakini cha mno zaidi, shirika hili limeshirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuandaa vibali vya matibabu ya bure. Ndani ya miaka 10, Foundation for Civil Society imeweza kujengea uwezo sekta nzima ya asasi za kiraia na kuipa hadhi ya kutambulika kama sekta muhimu katika jamii. Mchango wa asasi za kiraia unatambuliwa na serikali pia. Nikija kwenye upande wa Foundation for Civil Society, imefanya kazi kubwa sana katika msingi kwamba
imesaidia kujengea mashirika ya serikali uwezo kwa njia mbalimbali, kwa kutoa pesa ya wao waendeshe miradi. Na kwa njia nyingine ambayo wameifanya ni kwamba wao na utaratibu wa kufanya ushindani. Na uweze nikasema kwa ufupi kwamba foundation imefanya kazi ambayo ni nzuri na inakuwa kwa inastahili iendelee. Tunaamini labda kama itaendelea kwa miaka ijayo itafanya mambo makubwa zaidi. Foundation for Civil Society imekuwa na mchango mkubwa sana. Fakti idara yangu imekuwa ikishirikiana nao kwa karibu sana katika kusaidia uelimishaji na uhamasishaji wa jitihada mbalimbali za kukuza uchumi na kupunguza umaskini upande wa kisera zaidi. Na hivyo ni muhimu kuangalia nyuma na kutathmini ili kuweza kuangalia mbele na kuona kama malengo yamefikiwa. Na je, nafasi ya Foundation for Civil Society ni nini kesho, baada ya mwaka mmoja au hata miaka 10? I think the Foundation for Civil Society achieved its objectives. I think what we envisioned at that time has definitely become true, because a lot of organizations were supported. They have an outreach all across the country. They managed to build a layer of civil society organizations at a lower level, smaller, closer to the people, closer to their constituencies, focal, vibrant organizations. And I think that has contributed to the development of Tanzania. Mahitaji ya watu wetu yameongezeka mara nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa, kiasi kwamba tunaona uwepo wa foundation sasa ni muhimu kuliko wakati mwingine wote katika historia ya nchi yetu. Tunaona tupanuke zaidi. Tutaendeleza kutoa ruzuku, na lengo letu kubwa ni kuendelea pia kujenga uwezo, kwa sababu unahitajika sana sana sana. Lakini pamoja na hayo, tunaamini sasa inabidi sasa tuanze kutengeneza ubia. Tuanze kutengeneza ubia kama njia ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uendelevu wa asasi za kiraia na kunakuwa na ukomavu, kwamba kuliko tutoe ruzuku kwa asasi za kiraia mara moja au mara mbili, kwa kweli huwezi kujenga uwezo kwa kutoa ruzuku mara moja mara mbili, tumejifunza hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tutataka kujenga ubia kuhakikisha kwamba kama tunashirikiana na asasi yoyote ya kiraia ili kufikia wananchi, basi tunakuwa na ushirikiano ambao una uendelevu ndani yake, ushirikiano wa muda mrefu. Na ndivyo foundation inafanya. Inakomboa Watanzania kifikra, wajue haki zao, wajue wajibu zao, wajue nani anapaswa kufanya nini, bajeti yao inatakiwa ilenge wapi, na kama haikulenga wanapiga kelele. Tulikuwa hatuoni zamani watu wanapiga kelele. Tulikuwa watu hatuoni zamani wanamwajibisha au mbunge au mwenyekiti wao wa serikali za mtaa ni, lakini sasa watu wameamka, wanachangamkia masuala yanayowahusu, na kwa kuweza kuwanyoshia vidole watu mpaka waogope. Na mimi miaka 10 ijayo Foundation for Civil Society itakuwepo, na itakuwa kubwa, bora na yenye nguvu zaidi kuliko hata tulipofikia sasa. Tumefanya vizuri, tumetengeneza institution, tumetengeneza taasisi yenye nguvu, yenye kuthaminika, yenye kutegemewa na asasi za kiraia. Miaka 10 ijayo nafikiri sasa pia ni kipindi cha foundation kuangalia kwamba tunakwenda wapi na sekta ya asasi za kiraia Tanzania. Ni asasi zipi zinahitaji nguvu zaidi? Ni maeneo gani ambayo yanahitaji msisitizo zaidi? Na ni na mbinu gani nzuri ya kuhakikisha kwamba foundation yenyewe ina mfuko ambao hautegemei sana ufadhili kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo swala la kutunisha mfuko wa foundation, ili basi mfuko wa foundation ambao ni mkubwa na una vyanzo ambavyo ni imara zaidi na vyanzo vya ndani zaidi, utahakikisha kwamba foundation itaendelea kuwepo tu kwa miaka 10 inayokuja, lakini kwa miaka 100 inayokuja.